Sayuni Kijang'ombe, naishi Goba, mtaa wa Moringe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji Daniel Joshua pamoja na kanisa la RGCM kwa sababu nilikuwa na changamoto ya choo. Lakini wamekuja kunisaidia kunijengea choo na pia vile vile wamenifanyia marekebisho ya nyumba yangu. Nashukuru sana na Mungu awabariki. Mungu akubariki sana mchungaji Daniel Joshua kwa mafunuo haya na kwa upendo wako pamoja na wote walioshiriki zoezi hili. Mungu awabariki sana na niwashukuru kwa kusema kwamba isiishie kwangu mimi na wengine ambao wanauhitaji kama huu muweze kuwafikia na Mungu atawabariki. Umeonyesha upendo wa kutusaidia hata sisi ambao hatuabudu kanisani kwako. Mungu akubariki kwa ajili ya upendo huo. Maana hukuangalia kwamba huyu ni mshirika wangu wala sio mshirika wangu, lakini uliamua kujitoa kwa moyo. Mungu akubariki mtumishi na Mungu aendelee kukupa maisha marefu.